mama wenzangu, so far tumefikisha 350k kwa akaunti yetu ya chama. Fanya aje na hizi pesa zetu? Naona tununue vitenge zinafanana. Vitenge. Hapana, tununue sufuria za nonstick. Sufuria. Tununueni kate. Kate. Ai, mama wenzangu, vote tununue kaploti. Kuna watu wanauza plots na nyuki. Na nyuki? Eh, hebu tuwapigie simu watupe uhondo. Hello. Thank you for calling Octaven. How may we assist you? Can we get a plot with 350,000 in Nanyuki? Yes, you can get a plot at the Great Oasis Gardens in Nanyuki today for as low as 349,000 shillings.